so long, you never want to lose my wish. Kweli, kweli, kweli. Leo ni leo, sindio? Lazima tuambie Ruto kweli, sindio? Hatuwezi muogopa kwani yeye ni mkubwa kuliko Nebukadnezar. Niseme nisiseme. Baba, mimi kama president wa ghetto, wana ghetto na wanabunge wamenituma kwako. Wamesema wakati ulikuwa prime minister wewe na Mwai Kibaki, ulileta kazi kwa vijana. Mukakuja mukasalamiana na ndugu yako Uhuru Kenyatta. Ikaitwa kazi mtaani. Baba, tabu huyu jamaa chukua president. Alidanganya watu ya kwamba bottom up. Kumbe alikuwa anataka kurudisha vijana chini. Ni kweli si kweli? Na ndio maana hao vijana wamesema hivi. Kazi biashara hakuna, ni kweli si kweli? Kazi kwa mtaani pia alidanganya vijana, ni kweli si kweli? Sasa baba, kampuni tuko nayo Kenya saa hii ambayo imeingia juzi ni kampuni ya maandamano. Ni kampuni ya maandamano. Tunataka baba, vijana wanasema hii mambo ya kuweka mkutano Friday na Sunday peke yake iwatoshi kwa sababu hawana kazi. Wanataka maandamano kutoka Monday to Sunday. Namalizia nikisema hivi, nakaribisha ndugu yangu Simba Rati. Wale wanafikiria Simba Rati ni mwoga, baba ndiye anamtuliza. Ambieni hao wazee, baba ndiye anamtuliza. Namalizia nikisema hivi, mimi nakaribisha uchila yako Simba Rati na wabunge wote, kwa sababu Jivanji ndio headquarter yangu, ndio parliament yangu. Mimi nimewakaribisha on Wednesday. Tunataka watu zaidi ya 1500. Mukurani. Lakini tunatambia baba hivi. Baba, vijana wanataka kwenda State House. Vijana wanataka kwenda State House. Wangapi wanataka kwenda State House? Wangapi wanataka kwenda State House? Asante na Mungu awabariki.